Fokeni, wakaribishwa kwa Kilimanjaro. Hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Usikunje sura, usikunje sura, huyo Kristofa, huyo ni nani, huyo Kristofa.
bonge. Huyo ni bonge. Huyo. Huyo ni nani? Huyo ni bonge. Huyo. Huyo ni nani? Huyo ni bonge. Huyo. Huyo ni nani? Huyo ni bonge. Huyo. Nimechukua. Nimechukua. Huyo. Nimechukua. Nimechukua. Huyo. Nimechukua. Nimechukua. Huyo. Nimechukua. Nimechukua. Huyo. Avae shuka. Avae shuka. Huyo. Avae nini? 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 Avae shuka. Huyo. $20. $20. Huyo. $20. $20. Huyo. For dancing. $20. $20. $20. $20. $20.